best shows ever. Hello guys, ni Jenny, mko fiti? Hope mko fine kabisa. So guys, niko hapa tena kwa siku nyingine. Na nimekuja hapa hivi tuongee maneno chache hivi. So kama kawa kama dawa, kicha kwanza unajua ukifika hapa hivi una make sure umetuma kale ke moja na tumelea comment safi kabisa. Maana comment safi ndio inafanya nijue kama kweli wewe ni mwana family ama wewe ni hater kama wengine. Secondly, una make sure umesubscribe hapo hivyo, na ukisubscribe usahau kutana notification bell so that nikipost update ya mapema YouTube ina kunotify, unakuwa mtu wa mapema, mtu wa kwanza kabisa kupata chai yangu. So unaelewa kama kawa kama dawa. So guys, nimekuja hapa hivi tupige story, tuelewane, tuweze kusikizana. Kwa umeona hizi issues zenye zimekuwa after brother yangu nini na nini, kujua scandal zote zimekuwa hapo zikiendelea about this girl sijui anaitwa Marion. Wengi nimekuja hapa hivi na hate comment, mmecomment, but mimi nitakwambia kitu kimoja. Comment wenye utataka comment, itakuuma. Itakuuma, na mimi nasoma comment yako nikicheka, cause mimi mtu anaitwa hater, mimi hata simpati yangi time. Nitasoma comment yako na nitailike. Sijui kama hater mmenoti kitu kama comment yenu na ilike. Na like na naongeza kale kalave emoji ni kuonyesha like mimi kitu unafanya ni kama kupigia tumbuzi ngita. Umesikia kelele za chura zikimzuia ng'ombe kunywa maji? Aziezi hata siku moja. So wewe ndio tu kucomment venye unafikiria, cause mimi nikikuja hapa hivi nitaka tu kweli wote ukue peupe na everything ikue safi, tuweze kujua who is Shady brother wangu, ama tatizo kubwa yenye nafanya Shady brother wangu anabehave anajifanya mara ataki farida mara nini na nini. Nataka mjue, nijue anajaribu kukwepa majukumu mengine ambayo yenyewe alikuwa amfanya nini ameyatenda. Sijasema kweli, sina uhakika kama kweli mtoto Marion ana claim kuwa ako naye ni wake. Mimi sijasema hivyo, lakini nijaribu tukuleta hii issue tuweze kufind way venye tunaweza fanya hii, tunaweza sort out. So leo hii tumeweza fanikisha. By the way, Mario na amekuwa mgumu sana kupatikana, kwa sababu amekuwa akipigiwa simu akuje, anakuwa na hepa, anakuwa na hepa, lakini leo tumefanikisha tukampata na tumekuwa naye tukaongea naye mbili tatu. So kuongea naye mbili tatu tukachukua pointi zake, na pia tukahavu kuchukua pointi zake nani, tukahavu kupigia brother yangu Shady tukamwambia akuje pia tuweze kumsikiza saidi yake. So amekuja pale hivyo, wakapatana hivyo hapo hivyo kwa interview, which is pale ndio imekuwa kivumbi. Kama unasikianga kivumbi, because this girl maneno yanaongea pale ni maneno mengine mazito. Dema anasema yeye hakuweta amechoka na mtoto. Ni venye yeye mtu mwenye ako naye saa hizi boyfriend wake ndiye amechoka na hayo majukumu. That's why anatafuta brothangu Shady abebe nini? Abebe majukumu ya mtoto wake. Hope mnapata point yangu. Sasa ndio brothangu kufika kwa interview, ikawa like to have a talk. Pale hivyo kuongea wamerushana maneno mazito yenye hata watoto wakiwa hapo ni kama inaweza kuwa vitu zingine za aibu sana, cause mara wanasema brothangu anajua kugonga, mara aligonga vizuri, mara sijui brothangu yeye anasema ati yake igongange, mara maneno imekuwa pale ni mingi sana. Sasa hata ijawezekana ikawezekana juu demu kama pia yako na maasira zake, hasira zake na brothangu zinatoshana, demu kuamka pale kushika brothangu mashati kumpigia makofi na akaoka utakaenda. So guys, hivi ndio kuko. Marion anasema mtoto na brother yangu, brother yangu anasema mtoto si wake. Sisi hapa hivi, hata mimi hapa hivi, ama hata Levin penyako ako confused. For sure mbele ya Mwenyezi Mungu ako confused. Kwa hata anashindwa sasa ni nini yenye iko hapa ama nini tatokea. So guys, acha tuombe tu Mwenyezi Mungu, najua kweli utakuja. Kama brother yangu aniekelewa tutajua. Kama ni ukweli pia tutajua. Lakini mambo msichana kama aniekelewa brother yangu, mambo ni matatu. Na nikisema hivyo, ajue tu vile nimemaanisha. Cause pia utakuja unifulu ingie DM yangu, ukuje undanganye hivi na hivi na hivi, kumbe ni uongo. Guys, sina mengi, lakini pia we hater, chetu ni kuambia kitu kimoja. Uni hate, but hiyo hate yako haitanijengea ugonjwa ama haitajiandika kwa mgongo. Continue hating. Wewe ndio unajisumbua. But kwa real fans wenye mnanipatia advice na kunipenda, na wapenda sana tena zaidi. So make sure before toka hapa hivi subscribe, na ukisubscribe usahau kuta notification bell. Na siku zote tukimalizia uanga tunasema nini? Always peace.